And elsewhere, residents of Kambiri in Shinyalu, Kakamega County, have been left dumbfounded after a tree that allegedly fell 2 years ago was found standing tall. It is alleged that the fallen tree had been bought and was set to be cut into timber. Shock and disbelief for residents of Kambiri in Shinyalu, Kakamega County. They claim this Elgon teak tree has been lying on the ground for 2 years. Good Friday, mchana, saa tano hapo, nianda nikakata hapo muti, kuenda kupikia. Lakini sasa kurudi Saturday, napata muti umeamuka, na imekuwa mshangao kabisa. Nashangaa, kutoka ile wakati, paka saa hii muti inaamuka yenyewe, nini ambayo inaendelea? Basi hiyo miti, iliamuka tangu siku ya Jumamosi, siku ya kufufuka kwake Yesu. Basi nafikiri labda au malaika au mashetani wanapitia ndani, hatujui. The resident claimed the tree had attracted two businessmen who were willing to buy it as timber. Machabu ilikuwa shocked siku ya leo kusikia hiyo miti yenye mlikuwa mnanua huko imaamuka. Enyewe nikakucha, nikashutia. Ikawa ni machabu Mwenyezi Mungu. Miti kama hiyo kuamuka hivyo. Na ni kama tukua tumangukia cold. Muti wa Elgon teak sio mbao tu rahisi kuipata tu hivi. Kolteni yetu imeenda. So ni hivyo, labda ni Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango hiyo miti situmika kwa saizi. It is alleged the owner of the land wanted to sell a piece of land, but his children refused, leading him to place a curse on the property. Ruth Huamboi for Lunchtime News.